Asante sana, Bishop Kababu. Thank you very much for giving us an opportunity to come and worship here this great Sunday. And I want to thank the leadership of Ukambani for the warm welcome. Na mipangilio kabambe, umetukaribisha kwa heshima kubwa sana na tumefurahi sana. Baba Askofu pia umetutia moyo with your very powerful sermon, and tumepata baraka, and by the time we go back home we are better than when we came in the morning. Tumeshukuru sana. It's a beautiful church. Tumeshukuru sana, and the choirs are very powerful. Nimesikia mko na kwaya 6. So siku tutatembea hapa masaa kuu tutajiunga na one of the choirs ndio hata sisi tushiriki. I also want to say the congregation, pongezi, Bishop and your people. This is a very beautiful church. Pongezi sana. So mimi nikiwa hapa masaa kuu nasikia niko nyumbani. In fact mimi I'm a very happy man. This is a great journey for me to come back to our cousins. You are our cousins. Sijui shetani aliingia wapi katikati yetu, lakini tunasema God's timing is it. Sisi tumerudiana vile Senator Kitui amesema. We are back home. We are the same people. Sisi ni Adhoniwa. We talk the same language. Na hii safari tutatembea pamoja. And God in his own miraculous ways ametuleta pamoja. Sisi pale tulikuwa na William Ruto, ametufukuza. Nyinyi mlikuwa pale na Raila, ameondokea nyinyi. Naye Mungu amepanga sisi tufanye nini? And let me assure you what you're Ukambani. This Gema, this one, Gikuyu, Embu, Meru, and Kamba. Hii ndio dawa ya Kenya. And I want to assure you, the Kamba people, this time round, tukiwa na nyinyi, tutaunda serikali pamoja. And there is no going backward. Hatuwezi rudi nyuma. Najua William Ruto alikuwa anafikiria ni mjanja sana. Alikuwa anafikiria atanifukuza mimi mtu binafsi ati abaki na watu yangu. Si mimi nilikuwa nimechaguliwa. Aliponifukuza nikatoka na kila mtu. Sasa pale hata akituma rabirabi kanisani anaambiwa hapana. Rabirabi ya mazishi imekataliwa. Alikuja hapo Embu siku moja kudanganya Wakristo. Watu wamemsoma. Pale watu wamesema mgeni yakuja lakini hatutaki uongo. Wanakusikiza kama hawakupendi wapige makofi na waongee. Ukianza kuongea uongo wanasimama na kuambia hapana. So alikuja kanisani Embu, ilikuwa sherehe ya askofu. Akaanza uongo ya shati inafanya kazi na manyumba. Akaambiwa na Wakristo hapana, rudisha hiyo uongo yako Sugoi, hapa hatutaki uongo. Hapa Ukambani mtakubali uongo. So hata nyinyi mkuwe kama watu ya kwetu. Akija hapa na uongo, akiongea maneno mzuri msikize. Akiongea uongo msimame muambie nini? Hapa unataka uongo. So pale amekwama. Sasa kazi yake ni hii pesa umeona 1.3 trillion wametoa, wameweka kwa magunia na macontainer. Kazi yao ni kuhonga watu, lakini mimi pale nikatangaza tufungue hoteli. Kwa sababu mimi ni kiongozi, ninajua mambo ya pesa vile naendanga. Naambia tumefungua hoteli. Hii mali ya hii mtu mchukue tu. Kule. Siku ya kufunga hoteli nitatangaza. Na pale kwetu sisi ni experts ya kufungua hoteli na we are experts. Sasa nimeona juzi kumechomeka moto hapo Kiambu. Ametumana shilingi milioni 8. Karambe kidogo tu. Sasa Wakikuyu pale kwa sababu wamechanuka wameanza kuimba wimbo pale.
tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo. Sasa watu yake wamechukua video wamemtumia. Alikuwa anacheka sana, anasema mambo iko sawa sawa. Sasa kauibo kidogo tu is costing him 8 million. 8 million. Ndio watu tu waseme ndio milioni 8. By the time akizunguka hiyo mlima hata kuwa hata na shilingi 10 mbaki kwa mfuko. Na nimemwambia Wakikuyu, nyinyi hii mtu mlichagua bure. Hakuna kitu yake mlikula. Alikuja na Biblia, akasema mwadhani agosho, mkafikiria ni Mkristo, mkamchagua. Wakati imefika mkule pesa yake. Kwa sababu hamwezi fukuza mtu tu bure namna hiyo na mlimpigia kura aende tu bure, muende hasara. So tumefungua hoteli. So rais, wewe lete pesa, lete. Hapa kwenu wame give up. Hapa kwenu naona kama ameinua mkono. Kwa sababu ameenda Western siku 6 hajakuja hapa. Ameenda Coast mara 2 hakuji hapa. Hata kwao vitu vile haendi, wanalalamika. Alikuwa huyu mtu yenu Kafaluko alikuwa amemwambia ati hakuji hapa, ati mimi ndio nilikuwa namkataza. Tangu nitoke ni mwezi 4. Amekuja? Sio ni uongo ama si uongo? Unajua kikwetu wanasema ukitembea na muongo hata wewe unakuwa muongo. Sasa hii mawaziri yake pia wamefundishwa uongo. So nyinyi watu ya Ukambani, please, this is the formula. Politics is a game of mathematics. Period. Na mtu asikudanganye. Na hesabu ya siasa is addition, not subtraction. Na diona rais amekwama. Because kulikuwa fanya hesabu ya plus, ameanza kufanya nini? Sasa kwetu tayari milioni 5 ametoa. Nyinyi yenu milioni 2 kwa Raila mmetoa. Sasa hao wanafanya politics of subtraction. Sisi tunafanya addition. Hii siasa ni hesabu. Sisi na nyinyi tunataka tukue Mount Kenya moja. Let us unite and we join other Kenyans as one group. Mimi nisiende peke yangu, Kalonzo asiende peke yake. Kwanza tufanye nini? Tuunganishe. Once tumeunganisha, tuko na marafiki wengi sana. Hapo Masaini iko sawa. Hapo Kisii iko sawa. Hapo Mlembe Nation iko sawa. Pale Pwani iko sawa. This election coming 2027, we and you shall win this election round 1. And there will be no runoff. There will be no runoff. I want to assure you. Na mimi niwahakikishie nyinyi, mimi na Kalonzo hatuwezi wachana. Kwani sisi ni wajinga? Tukiwachana sisi tumeisha? Sisi we are not stupid. Kalonzo ni mzee kidogo kuliko mimi, ni wakili, ako na experience ya kutosha. Anajua. Mimi huyu Ruto ndio ninamuelewa zaidi. Fahari ya kuzamisha mimi niko na funguo. Nyinyi msijali, mtulie. Nyinyi muungane. Na tukue marafiki. Na juu ya kupiga kura pamoja, tufanye biashara pamoja. Na tuoane pia. Huyu Mreu ametoa bibi hapa. Si umesikia vile anasorota Kikamba? Tuoane pia, tuzae watoto. This mountain must be one. And I want to assure you, the people of Ukambani, if we unite as Mount Kenya, as Gema, for the next 100 years, we shall be in government at every election. Ndio tuunde hii serikali, tukuja to sort out mambo ya Ukambani. Mambo ya Ukambani is only one thing we need to do. One. The first option, priority ya Ukambani is water. Second, water. Third, water. Si ndio? Keuo. Iko mambo ingine. Then, to sort out mambo ya mashamba. Land adjudication. Watu wapate title deed waweze kuenda kukopa pesa kwa benki. Ndio hii dengu rais anadharau nyinyi. Tuitafutie soko. Tuipatie dignity. Na unajua rais anapenda matusi sana. Najua anadharau huyo Kalonzo sana.
na hii Wakamba. Rais, wewe. Huyu Kalonzo huyu unadharau. Hii Wakamba hawa unadharau hawa. Hawa watakuja kupeleka wewe nyumbani. Sia alikuwa anadharau mimi ati ni mtu mdogo. Alikuwa amenidharau. Ati atanifukuza wiki mbili nitasaulika. Nimechukua kila mtu alikuwa kwake. Sasa yeye ni minority katika Kenya. Sasa yeye vile niliondoa watu yangu, saa hii huyu Raila Odinga akimwambia Ruto amuoshe miguu atamuosha. Because amekwama. Ni kama mgonjwa akiwa katika ICU ako kwa life support machine. Life support machine ya William Ruto today ni Raila Odinga. Ikizimwa kisha. And it is because yeye alitudharau. Akifikiria sisi ni watu tu kawaida. Sasa yeye ni minority. Hii uchaguzi sisi tukiweka candidate yetu. Hii mzee aunge mkono kama atamuunga mkono. Mwingine asimame. William Ruto atakuwa namba 4 ama namba 3 akijaribu. I want to tell you. Because yeye alifika kiwango when my people walimpigia kura. Akafikiria yeye ndio kiongozi ya watu ya mlima. Na tulimuonea huruma tu. Kwa sababu tuliambiwa yeye ni mtu ya Mungu. Yeye alilia. Alikuwa anafunga kuku. Akatudanganya mpaka hao mabishop akadanganya kila mtu. Sasa akafikiria yeye ni mwerevu kuliko kila mtu. So please, I have come with one message. Please, my people, this thing is done, is finished. Only one thing, let's stay together. Ndio naona wanalala wakiandika mapost kuattribute to Senator ya Kitui, wanajaribu kutugawanya. Wanafikiria sisi ni wajinga. We are not stupid. Sisi ni watu ambao tumesoma. Sasa niulize hapa Ukambani. Mlijulikana kwa uzalendo. Kila president aliingia, Jomo Kenyatta, Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki alitegemea Wakamba kwa serikali. Tulikuwa na Major General Ndolo, Major General Mbilo, General Kianga, General Mulingi, Philip Kilonzo. Saa hii katika jeshi, katika polisi muko wapi? Muko? We have to restore the dignity of this community. This is a community of great minds. It's a community of learned people, great professionals. So let us work a formula tuunde serikali pamoja. Then you can take your rightful place on the decision-making table in this great republic. Hamwezi kuwa nyinyi ni watu tu ya kupewa mabaki. Mlikuwa na waziri wawili, huyu Kavaluku na Malonza. Siku Raila amekuja, Malonza amefukuzwa, mmebaki na moja. You must now look for good friends. Once bitten, twice shy. Sisi tumejifundisha. Hii William Ruto alitudanganya, haki ya Mungu. Pale kwetu, nyimbo zetu za Kikuyu alikuwa naimba from the beginning to the end. Alitudanganya. Sasa na nyinyi mnajua vile mmedanganywa. Sasa nyinyi na sisi kila mmoja amelearn lessons zake. Sisi we are genuine friends. Na kama kuna watu watasaliti Kalonzo na hii jamii, hapana mimi na watu wangu. We will never. We are not in that business. So mimi sitaki nipitishe hapo, nikimalizia tu. Nimeona kwanza niseme I take this opportunity to thank the people of Ukambani kwa wale viongozi ambao mlichagua. These 3 senators from Kitui, Machakos and Makueni. Siku rais alitutia aibu pale Senate kama jamii. Akatuaibisha
mbele ya Kenya na dunia, akatutoa nguo kama jamii. Hao viongozi watatu walitufunika uchi. Nataka niseme asante. Hao MPs ya National Assembly wakiongozwa na kiongozi hapa Mbue walitufunika uchi. I want to say on my own behalf, my family and the people of the Mount Kenya region, we remain forever indebted to the leadership and the people of Ukambani. Na sisi ni watu ya shukurani. Na mtakuja kuona sisi ni watu ya shukurani. Hao senator huyu Kavindu alikuwa anapewa 10 million. Akakataa kuuza sisi 10 million. Nyinyi mungepewa milioni 10 mungeniuza. 10 million. Senator wa kwangu Nyeri alipewa 10 million akaniuza. Hawa wenu ndio walifunika mimi uchi from Ukambani. So sisi hatuna hata, we have no words to say thank you kwa kiongozi Kalonzo Musyoka and your leaders. What you did to me and the mountain people, we will never forget. When our own sons and daughters walinunuliwa, wenu viongozi wenu wakakataa pesa, hiyo tuliweka kwa roho. Na kuna fahari tumeweka kwa roho yetu na hatuwezi toa. Na siku moja mtakuja kuona sisi ni watu ya shukrani. Finally, William Ruto naona lalamika ati tumekuongelea masaa 4. Kwanza wewe masaa 4 umetoa wapi kuangalia vile sisi tulikuwa tunasoma? Why are you, utafanya kazi saa ngapi kama wewe utashinda kwa video kuangalia vile tunasema? And if we are as useless as you are saying, why are you spending time listening to what we are saying? And when you call us conmen, Mr. President, take a mirror first, uangalie wewe mwenyewe, ujiangalie kwa kioo, ukiita sisi conmen. The people of this country know who is a conman in this Kenya. Wanajua hawajui? And it's not that we have no plan. Ati hatuna mpango, tuko na mpango. Lakini mpango ile tumepewa na Wakenya, kwanza the most urgent ni kutoa wewe. And it is not possible to implement our plan kabla tutoe wewe. Because one of our plan is to bring to an end abductions and extrajudicial killings. And you are the mastermind. So without removing you, we cannot deal with that plan. The other one is to restore our health systems. Turudishe mpango wa matibabu. Wewe mwenyewe ndio umeharibu. Bila kutoa wewe hatuwezi rudisha. Ile ingine ni hii manyumba umelete ya biashara. Tunataka kusimamisha. We want to restore the dignity of the payslip. Wewe mwenyewe ndio umeingilia payslip ya wafanyikazi wote Kenya. Bila kutoa wewe hatuwezi rudisha. So we have many plans, Mr. President, but removing you is a prerequisite of us implementing our plans. So that is why we must be careful first, because hata ukiwa na plan unaenda na mpango. Plan A ni kutoa wewe. Plan B is to restore the payslip, is to end corruption, is to end extrajudicial killing, is to end abduction, is to restore our dignity in the foreign service. So wewe usijali, we'll talk about you mpaka tukutoe. So wewe zoea, just zoea. So leo tumekuwa hapa for 6 hours. Ukipata nafasi uulize video for 6 hours, uangalie vile tumesema. What I'm wondering, utatoa wapi masaa ya kutudanganya kama utakuwa unaangalia video? You know? So wewe relax, William Ruto. Relax. Tutakushughulikia vile natakikana. And by the way, we are determined. Between Mount Kenya and Mount Kenya South, na watu ya kanisa, na payslip holders, na Gen Z, hataenda. Hii ni hesabu rahisi sana. In fact, mambo yetu is too far. 2 years. Ni bali sana. Hiyo ndio shida yetu. Lakini tutavumilia tu pole pole mpaka ikue.
So mimi nataka Bishop niseme thank you very much. Viongozi wetu, thank you very much. We are good partners. We shall work with you. Na sisi ni wangwana. Na sisi tukiamua haturudi nyuma. We told William Ruto we shall make you president, and we did. Kufika akatugeuka, akakuwa mjeuri. Tumemalizana na yeye. We are now in a new formation na nyinyi na wengine. Na sisi we don't go backwards. Tukiamua ni kwenda mbele. Hata huyu mzee Raila wakitaka kushikana, there is no problem. Our journey is unstoppable with or without him. There is no issue. And we are not desperate for his participation. The numbers are good. We have interrogated the numbers na siko sawa. Na itakuwa ni mambo rahisi sana. So mimi nimeshukuru sana viongozi wetu na watu ya Ukambani. Mnataka tukuja tutembee tena? Nyinyi mtakuja kutembea wa Munyoro? Mtakuja siku gani? Mtakuja? Huyu Dr. Victor Munyaka is a great friend of mine since tulikuwa na yeye na Uhuru in the year 2002, and he is a great leader. Simukipata nafasi mtamkumbuka tena. He's a good man and ni rafiki wetu, na hata kama mlisema apumzike aende break kidogo ni sawa. Mta interrogate and you will see what you want to do. Na pia hao viongozi senators wenu akina Kavidu na wengine muwakumbuke. These are good leaders, muwakumbuke. Na finally mshikilie Kalonzo. Unajua kiongozi atafaulu akishikiliwa nyumba. Nyinyi mumwachie nafasi akunje kwetu, watu wamjue vizuri, wamuelewe, awafundishe Kikamba, tufundishe Kikuyu, hapa mumuchunge, muunganishe. Na wakati ikifika, tafadhali muandikishe kura. Hii kura yenu tunataka 4 million, na inawezekana. We want 4 million from your 3 counties, tukiongeza Nairobi and Mombasa and Taita Taveta. Mkiwa na hizo milioni 4, mimi niko na kikapu nimejaza na wengine. Sasa tutaketi kwa meza tuweke pamoja, tuwakubaliane. Nani atashika wapi, nani atashika wapi. Bora tupate formula ya kufukuza hii mtu. Si iko namna hiyo? So please make sure that you register. Hata hii Nairobi, tumepiga hesabu yenu na sisi. Iko sawa? Pale Nairobi, wewe utasikia tu. Sitaki niongee sana. Naangalia hapo Nairobi ni kufagia. Gema. Tunamaliza. Hata pale Mombasa tumepiga hesabu, iko sawa. Let me tell you, tumeenda hasara kubwa sana. Kukosa kuongea Wakamba na watu ya Gema, ile hasara tumeenda, haki ya Mungu. Tumeenda hasara kubwa sana. Lakini vile sasa tumejua na tumeongea na tumekaa chini, hakuna siku nyingine tutapata shida katika Kenya. Hakuna siku nyingine mtu atatukana nyinyi kuita nyinyi wakulima ya dengu. Hakuna siku nyingine tutaaibika vile tumeaibika. Na msijali, sisi ni werevu. Huyu kijana ya pale Kibwezi alikuwa ameletwa alete mjadala ati ndio sisi na nyinyi tukosane. Ilikuwa ni mpango tu ya William Ruto. Lete Mkamba afukuze huyu ndio hao wakosane. Atuweke atutenganishe, lakini sisi ni watu werevu. Tunajua what was happening. So mimi nimeshukari sana. Mngetaka muone mrembo wangu? Haya kuja. Huyu msichana ndio anapikia mimi na ananiombea. Si ndio? Na ni mzuri. Wengine mkipata shida wanatoroka. Lakini huyu anakaanga na mimi. Mngetaka amsalimie? Please say hi to our cousins. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Our people's deputy president and all protocols observed. Najua watu wamekaa and they are tired but they are happy. Kuna Mungu mbinguni. Semeni kuna Mungu mbinguni. And this God changes things. This God transforms things. And this God is able to change everything. Ile mambo yote ambaye inamsumbua, huyu Mungu wetu anaweza pindua. Sema anaweza pindua. Na sio kesho, hata sasa hivi.
kwa sababu he is our God and we are praying. To all the bishops and pastors and the prophets and the leaders, I want to tell you, before 2022, we came here and we had prayers for this nation with 6,000 bishops and pastors, and God gave us a leader. Our bishop was talking about MOU. The person who was signing the MOU, the main lawyer, amekaa hapa. Si ulikuwa hapo? 1,000 pastors and bishops went, and we were given a memorandum of understanding that the church will be able to thrive in this administration. There is no one time, hata uliza wachungaji, that the church has suffered in the history of this country. The church has really suffered. But we know there is a God who is working things around, and I know freedom of worship is not negotiable. We are going to worship our God. We are going to defend the truth, because our God is the way, life, and the truth. And if those three are abused, that is why the church is up in arms. So God bless you, and God keep you until we meet again. God bless you.